Ala waria John, ni mimi waria Mohamed. Ila ila mtu anakuja. Zlibova. Ile maneno ya Zlibova anakuja. Aye, ah ndio huyo. Wacha nifungue mlango, nitapigia Wesley. Eh hey, nitapigia Wesley. Ha. Aye? Bahali yake. Bahali yake. Anaita mimi kwa nini usiku wakati? Hauna ram? Hauna ram. Bahali yake. Sasa anaingia. Gabi, eh. Unajua baba yangu ameniuliza mimi anaenda wapi usiku. Akamwambia anaenda baby shower ya Halima. Ini Zlibova. Lakini mimi bado karibia mimi bado nataka mtoto. Sasa wewe umeniletea kitu gani? Zlibova. Sasa Zlibova ni kitu gani? Atuende bedroom atajulia huko. Bana karibia mimi. Atuende bedroom atajulia ataonyesha wewe. Tangulia basi mimi atakufuata. Unajua mimi anapenda wewe sana. Mimi najua. Unajua anapenda anapenda wewe mimi. Unajua enda vaa ile yangu wewe. Ile ile mimi alinunulia wewe. Ile ulinunulia last week. Nataka mimi nachemka. Nataka mimi achemka. Vaa ile favorite. Ile mimi alinunulia wewe. Ay ay ay, mimi anapenda hiyo. Perfect. Ay ay ay. Wewe anajamsha mimi. Ay ya mimi anajamka. Ay anapenda hiyo. Ay ay, you are perfect. You are perfect. Ay. Geuka. Geuka. Pole pole. Hapo. Ay ya. Mimi anapenda hiyo. Anapenda hiyo. Ay ya. Mimi wewe anajamsha. Anajamsha mimi kabisa. Ay ya. Nimejamuka. Umejamsha. Asante kwa kukuja. Sleepover. Sasa wewe utasleepover here. Mimi kalala huko. Hiyo ndio sleepover. Asante kwa kukuja sleepover. Asante kwa kuchemisha.